Kifungu nambari 38 katiba ya nchi yetu hapa Kenya imeweka wazi kwamba kila mwananchi aliyetimu miaka 18 ana haki na jukumu la kujisajili kama mpiga kura. Na hivyo basi kuweza kushiriki chaguzi wowote au kura ya maoni. Katika nyakati hizi watu wamejawa na utata na kukosa uhakika ifikapo kwa swala la upigaji kura. Ima unauza sera au unahangaikia pesa na kadhalika. Hii leo uadilifu wa kupiga kura umekosa maana. Unafiki umezidi demokrasia na hizi ni baadhi tu ya aina za wapiga kura. Wa kwanza ni wanaopiga kura kutokana na uaminifu. Hili ni kundi ambalo hufanya maamuzi kutokana na huruma na hisia zao kwa wagombea. Hawa nazieka hisia zao mbele na kusahau maslahi yao na kuwa watumwa kwa mgombea musika na wana uwezo wa kufanya lolote kwa ajili yake. A number of things here. Some people are mocking us. That reggae has been stopped. According to me, I know reggae is still on. Reggae is going on. And if this thing can touch Raila Odinga, we are going to, this country should be disbanded and everybody should go home. Wapo pia wanaopiga kura kutokana na mantiki. Kimsingi hawa hawaongozwi na tamaa au uhusiano wao na mgombea. Kinyume na niliyowataja hapo mwanzoni, hawa wanaweka maslahi yao mbele na kumfuata anayeweza kuwatimizia maslahi yao. Ni wafuasi wa UDA. Kwa hivyo sioni vita sisi, hatuoni vita au namna gani watu wetu. Hatuna vita sisi na hakuna haja ya mtu kupiga mtu na mawe au kutukana mtu kwa sababu ya siasa. Hiyo maneno hiyo ni ya zamani, tuliwacha huko. Tuliwacha hiyo maneno. Hatimaye wapo wenzetu wanaoyumba yumba. Hawa hawajui wanataka nini, vipi na kwa nini. Hawana msimamo kabisa, ndipo sasa wengi wao lazima wahongwe ili kupiga kura. Ina maana hawalambi mkono mtupu. Uaminifu wao ni wa kununuliwa na wanajali leo tu bila kufikiria kesho. Waswahili wanasema kesho ni ya Mungu. Nipime kama vile tunashikilia William Ruto kule Mlima Kenya. Kama ndivyo watu wa Kipkaren mnamshikilia. Na mimi nataka tusidane na nyinyi. Watu wa Mlima tusidane na watu wa Kipkaren. Abaye nani atapea rais wetu wa tano kura mingi? Na mimi naona kama tutawashinda. Naona kama tutawashinda. Mpira sasa uko kwako mpiga kura. Wanasema unajiita mkutano, kazi kwako. Wewe uko wapi? Tunakumbuka na kukumbushana ndani ya kumbukumbu nami Sakina Rashid.